الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمنا. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم زدنا علما وزدنا تقى يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، الإسماء مجانا كتك آية 37 سورة ياسين يقسم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. سيما كومبا نقول نينو آية بمعنى كومبا مجزمونه أنا شاكك كومبيا هذه إشارة زوزوانكو معجزة مambo ambayo hawezi kufanya kiumbe yeyote isipokuwa mwenye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ayat بالإضافة إلى معنى الآية، بمعنى هذه آيات ذا القرآن آية بمعنى معجزة، نآية بمعنى إشارة يدنا دليل يكونش وتكفواك من يزنك سبحانه وتعالى كتك من بيوت يرفعنا عن بيو بعض يتوام التتجيهات القرآن لمن قد منها جسم من يزنك سبحانه وتعالى كاتك كتك علمياك علم الغيب حتى بنا دامو نكيون بيوت يرمبا أو السيشوت السلوت بلا عظمة الله بلا وتكفو الله بلا وزو الله بلا كبر الله بلا حكمة الله بلا علم الله بلا كلا إن شاء الله. هو سبحانه ننزه من كل صفات ولم تكاسى وكلا صفة. ويبقى أن قسم من ذنوب آية بمعنى دليل زكونيشا نية بكياك نيزك فانيا يامل الجاك. وآية لهم الليل، نعم نكتك إشارة ذاك يسيقوا نسلخ منه تنوبوه، نسلخ منه النهار تنوبوه مكانا وكوبنيزا مكانا كتك أسيك. فإذا هم مظلمون ما روتونا وكو كتكيزا نجانا تميليزيا كاستيا كوليزيا نملاقاني موانقاسا ونقوزيموا ونقوزيبوا نكيزا na namna gani kupatikana kwa usiku na mchana kutokana na mzunguko wa ardhi haula nafsiha rotation na jua kupiga sehemu ya upande mmoja ndio unapata mchana na upande wa pili penye kiza halifiki jua. Kwa hivyo na kwa kiza na usiku huwa unauvisha na kuchuna ule mchana, mchana unaondoka unavishwa. Wa layli idha yakhsha na salkh an-nahar أسخر نهار بالليل فوتشونه كمشانا كوسيكو وسيكو نفوتشونه مشانا كنجل ككيزا السبب هو مشانا نجوا لنبو بيجا كتكالي عن لوغو هاو فيكو كبواكي 150 كيلومتر وكلنغانيش أنا بوري وفضاعات ملي واتي ومي مات نكوهو نرأيسي كوتشونه نبو كوليا كيزا كما برنجيش نبو نيكا كيتو كهاتيوني كان كذلك نبيلو نبو انجيا كما تبوسي مجانا katika meteorological satellites kama electroelectrical mrusi namna gani ametoa picha za namna pale unapoingia mchana katika usiku na unapoficha ukabakisha mstari tu ambao unaugawa baina huku na huku, wala tofauti yenyewe siku hizi namna mchana unapoingia katika usiku. Yatlubuhu hafisa, kama ilivyokuja katika aya mara tatu katika Qur'an, unaochukua unaguza kwa haraka kwa wepesi bil ijal kupesi kupesi bila wewe kuhisi hata tofauti ya mchana unaoondoka na usiku kaingia
Kae Forodhani, tizama jua linazama, alafu subiri, tizama namna gani kidogo kidogo uweupe wa mchana unaondoka kidogo kidogo, mbara huku unashukia nini, kiza kimeingia. Na ukikaa kiza kile bado ule umanjano wa nani wajua bado kwa mbali unaona, alafu baadaye kidogo unazama wote mpaka ule wekundu unakuja baadaye unazama. Idha dhahaba shafaqu al-ahmar, na dalili ya kuingia kwamba wakati wa saa isha inaingia. Kwa hivyo tazama, subhanallah, yatlubu hadithan, maana kubwa sana. Na alafu salkh, kama unavyomchuna mnyama, maana kubwa sana. Kujua kujua ile ile unapoona picha zinavyochukuliwa katika satellite hizi zinazokuwa katika 136,000 kilomita juu huko, namna gani unavyopiga unavyoona, namna gani mchana unavyochunwa kama mnavyochukua ngozi ya mnyama. Subhanallah, subhanallah. Katika YouTube kitizama, ziko picha chungu zima, mnaipata picha ya maana hasa. Waayatul lailu nasrahu minhu nar, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anapotaja masala ya jambo lolote liloliumba, basi anataja kwa ilmu kubwa sana. Ala ya'lamu man khalaq, asijue na yeye aliumba, wa huwa al-latifu al-khabir, mwenye kujua khabair akhbar, kama mambo yalofika yalofichika kabisa, al-mustakhabba, kwa madogo kabisa. Al-lutf bimaana upole, na lutf bimaana kuwajua yale yalofichika kabisa. Na iwe chembe ya khardal, in takun fi sakhratina au fi samawati au fi al-ardh yati biha Allah, subhanallah. Popote ifitike shada chembe ndugu kama eto, chembe ndogo, na iwe katika mbinguni, ikiwa chini ya bajabali, ikiwa popote pale, Mwenyezi Mungu anaitoa, anajua kila kitu. Subhanaka Allahumma bihamdika ya Rabb. Kwa hivyo, na ukitizama Mwenyezi Mungu ametaja aya 22 takriban zenye kuelezea tofauti baina usiku na mchana, na aya hizi zote zinaonyesha miujiza. Leo mzungu akielezea namna gani formation of day and light, namna gani usiku na mchana, kwa because of the rotation anti-clockwise movement of the earth around its own axis, unavyozunguka anti-clockwise, na jua the side that faces the sun, na kwa ni daylight, but na the sun opposite, na kwa ni night, au sio? Na kidogo kidogo kwa mzunguko wake na speed yake, ndio inasababisha kwamba for 24 hours, masaa 24 ukapata mchana na masaa 12 katika hiyo, na 12 usiku. Na hata hivyo katika 12 hizi kupungua kwa summer na winter, ikawa zaidi usiku au zaidi mchana, kutokana na nini? Na movement, na kutokana na position ya jua na position ya ardhi ilivyo. Na subhanallah, mambo haya yote hata Qur'ani zimetaja hizi kutofautika kwa times za kusama saa 12 na 12, ikawa huko saa 9 na huko saa 15 au saa 13 na saa 11. Subhanallah, yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Na aya nyingine, tuliju llaila kul illahumma malikal mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju llaila ya rab fi an-nahar wa tuliju an-nahar fi al-layl, unapopenyeza mchana katika usiku ukapungua ule mchana ukawa usiku mrefu. Wa tuliju llaila fi an-nahar, ukapunguza usiku katika kuingia kwenye mchana ukawa mchana mrefu. Sasa kwa hivyo hii yote subhanallah ni katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Na halafu akasema namna gani kwa hikma Mwenyezi Mungu kama alivyoumba katika ardhi, akajalia kwamba subhanallah alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ameumba kila kitu in pairs, dume na jike, positive na negative, kila kitu, khalaqa al-azwaja kullaha, hakuna kitu ila in pairs, katika vyote alivyoumba Mwenyezi Mungu. Na sisi tunavyojua ni finyu, kitu kiduchu tu, kama toni, kama mchanga mmoja katika chembe ya mchanga katika jangwa kubwa. Ndio elimu yetu, na vyote Mwenyezi Mungu atuthibitishia kwa mazoezi. Ukichukua elements zote zilizokuwa katika ardhi, ikiwa sulfur, ikiwa carbon, ikiwa sodium, ikiwa chlorine, ikiwa gesi, ikiwa liquid, ikiwa solid, ikiwa chochote kile, ndani yake utaona kwamba kuna positive protons na negative neutrons. Subhanallah, kulla. Akasema mimma, miongoni mwa, kataja mifano tu, mimma bibana, to as an example, kwa mfano chumvi tu ardhi katika mimea na vile iko nafaka, iko miti, iko meote vitu chumvi tu ardhi. Wa min anfusihim, hao makafiri wanaopinga, basi tunawaambia na wao sio min anfusikum, haya maneno wewe unaamini muumini, kwa hivyo hutakiwi wewe ni kupesha habari ukasema sama na utaa ya rabb. Lakini anaambia wale wanaopinga, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim,
حتى يتبين لهم أنه الحق لا إله إلا أنت سبحانه. فهيبو ألافو ومن أنفسهم لما قال دفوانيا دومينا جيكا نكو حكمة قبوة ومما لا يعلمون تبكي مما لا يعلمون فكس كو كياما نواسيو جوا وتغندوا ونتكفى غندوا ونتوشفيد في ذي الدين هاجوي حتى مزمك هو الله سبحانه وتعالى مكبو من يوزو كل كيتو نو مجا هجوي تشات مجي علم يوتو له بيو نا خاصه مفunguko wa ilmu anasema nini nini ilipoanza mambo ya digital revolution ikawa analog ikaka pembeni digital kazi hasa katika 90s mwanzo 1990 na masatellite yalipojazwa huko juu satellite imeanza kutoka 50s 55 54 mpaka 60 lakini satellite ukizoma history ya satellite namna gani mwanzo ilipokuwa ikituletea habari kwa tabu na kwa muda maalum na inategemea position gani iliyowekwa na hii satellite kuanzia 1990s kampuni mpya zikaanza kuanza kutengeneza aina tofauti ya satellites zilizokuwa kwa mwanzo zilikuwa zinatupwa huko juu 36,000 35,800 km. Paka baada masaa 4 matano jitena pale position wanapata tena nini wanapata kwa hivyo inakuwa mpaka kuna lazima tuzipeleke juu mpaka kaika 36,000 km hapo kaita hii equatorial nini orbit ambayo watu wote kwa wanapeleka masatelaiti yao kila kila nchi inataka Amerika inataka Canada inataka Afrika inataka Europe inataka wapi zikazunguka zile hii pale na hapa ambapo unapokuwa satellite inakwenda speed sawa sawa na nini sawa sawa na mwendo wa ardhi kwa hivyo siku zote inakuwa inapiga pale pale inapozunguka inazunguka pamoja na eh kwa hivyo hii ndio ikaanza mfumko nini wa elimu kupatikana namna gani habari zote zinarushwa juu na kuenezwa katika ulimwengu wakaona hizi kombali na zina cost a lot of money kwa hivyo tufanyie wakavumbua aina mpya hizi za kwenda ekwatoria sasa wakafanya nini za kwenda katika kutoka juu mpaka chini na wafanye satellite ndogo na zile chungu zima project moja kubwa kabisa katika 90s imeanza inaitwa Teledesic kampuni hii walitaka kurusha satellite ndogo ndogo chini ya masafa 200 meters 200 kilometers toka kwa karibu sio 36,000 wakasema tarusha 840 na zitakuwa zinazunguka ulimwengu mzima all the time kwa hivyo hata sehemu za ndani kabisa za popote katika ardhi zitabidi zitapatikana habari zake wakafanya kwa muda miaka 7 sio bilioni 9 sio ngapi dollars ikatumika wengine wakafungua kampuni nyingine iridium bao satellite zao 66 na wengine wakafungua tena kina Motorola na zikaanza mfunguko wa information kutokezea ukapatikana kila aina ya habari na masatellite yaliojaa huko juu na kila kampuni na masatellite yake na kuanza kuchuma katika nchi mbalimbali tutakupa nini information sisi data nini inakuwa subhanallah basi kuanzia hapo katika 90s habari nyingi sana zimepatikana na katika jumla za habari zilizopatikana wanagundua aya za Qur'ani zinazotaja nini maana ya tulubu wa hafitha nini maana naslakhu minhu an-nahara fa idha muzlimun na aya nyingi nyinginezo ambazo wanagundua kwamba sanurihim tunaonesha ayati ndo haya mambo yenyewe subhanallah sanurihim ayatina alafu mzungu anasema kwa hikma kubwa kwamba kaumba mpezo ile wili kadhalika hikma kubwa kwa kujalia usiku na mchana ان في خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار فتكون بمبغنا لنكو اختلافيان وسيكو نمكانا لايات ايات اشاره كبوه كبوه بس سكينه mtu ولي الالباب اصحاب العقول كوني اكلي هلف وتجوا kwamba haya yote kutoka من عند الله kwa hivyo wanasogea kwa mzungu kwa kumtukuru sana na kumabudu na kumtii na kumwogopa na hofu na takwa na khashia alladhina yadhkuruna Allah qiyama wa qu'udan
wala junubi, katika kila hali wanakuwa na mzukuru Mwenyezi Mungu. Na anapoanza kutafakari, yatafakaruna fi khalqi samawati wal ardhi, wanasema baada ya kutafakari na kuchunguza kwa ilmu, kwa akili, kwa njia zote, wanasema bana ma khalaqta hadha batila subhanak, hujaumba ovyo ovyo, umetakasika, faqina adhaban nar, kwa hivyo adhabu yako haki. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anataka sisi kutuonesha kumba vitu nilivyoviumba, na nitakujieni, nitakutajieni tu kama sentence, tunapita aya hivi basi na kwenda zake, haikupi details, maelezo kwa ukamilifu, kwa sababu si kitabu cha science, au sio? Qur'ani ni kitabu cha dustur, constitution, ufundisho namna gani ya kuishi katika ulimwengu. Lakini pia katika kitabu hichi ninatia zaidi ya aya 1000, zaidi kupindukia 1000, kwa hao wanaotaka kusema kwamba wana elimu wakasema Mungu yuko wapi, Mungu hayupo, ulimwengu endao tutaonesha. Na kila anapogundua jambo, jambo ambalo haliwezekani kujulikana, unapokuja ukasoma kauli kwamba wa kullu fi falakin yasbahu, kila object iliyokuweko katika nini, katika fadha, katika space, ujue kinakwenda katika mwendo wake na spidi yake na njia zake na kila kitu. Ina falaki yake, orbit zake, madar zake, zina njia zake, za spidi zake, na hazigongani wala hazifanyi chochote. Na hii kwa hikma Mwenyezi Mungu kawacha kila kitu inakwenda. Al-ilmu sa'id fi zamani Rasul sallallahu alaihi wasallam, ilmu ilikuwa kijulikana wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, ardhi imetulia, jua imetulia, kila kitu kimetulia. Halafu anakuja ghafla, washamsu tajri li mustaqarrin laha wa ayatu lahum al-layl nasrakhu minan nahar yatlubuhu hasisa, na aya chungu zima karibu 22 kama tulivyosema, na zote zinaeleza namna gani jua linapokwenda, yukawwilu al-layla 'ala an-nahar wa yukawwilu an-nahar 'ala al-layl wa yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar inna fi dhalika laayat, subhanallah. Kwa hivyo ukitazama aya zote hizi, dalili ya kuonesha kwamba ulimwengu ulikuwa katika kiza, fikra zao ni kwamba kila kitu kimesita, inakuja Qur'ani karne 14 nyuma inasema kwamba washamsu tajiri, na nyota zinakwenda, na nujum, na kila kitu inakwenda, subhanallah. Halafu nasoma fala uqsimu bima waqi'in nujum, mfano na hapa kwa locations na positions za nini, za nyota mbalimbali, wa innahu laqasam law ta'lamuna, hii pia ni challenge, na hiki ni kiapo, lau kama mnajua, adhim ni kiapo adhim. Wa innahu laqasam, Mwenyezi Mungu hajasema fala uqsimu bin nujum, kasema bima waqi'in nujum. Na nini maana yake mawaqi'in nujum? Positions za nyota na locations zake, yani wewe ukitazama usifikiri kama unaona nyota, la wallahi, unaona nyota ilipokuwa kabla pale position ile, lakini ishakwenda pengine miaka 1000 au zaidi huko, ishakwenda pengine ule mwangaza wake kufika kwenye jicho lako, kwa mwangaza ambao unakwenda kwa speed ya 300 km kwa kila sekunde, hata ikafika katika jicho lako, mwangaza wewe unafikiri umekwenda hapo, iko nyota karibu hapo, iko hapo, iko hapo karibu tu 150 milioni kilomita jua ile. Milomita kilomita gani? 150 milioni kilomita hapo karibu. Kwa spidi ya mwangaza ni 300,000. 300 kilomita kwa kila sekunde, basi inahitajia sekunde 500. 150 milioni kilomita gawa kwa ngapi? Gawa kwa 300. Unapata 500 sekunde. Au bimaana dakika 8 na sekunde 20. Yaani mwangaza wa jua baada ya dakika 8 sekunde 20 nafika jichoni. Unapochukua filamu ile ukaiweka hivyo katazama jua, ukijua usijua katazama moja kwa moja, jua liko karibu sana. Hizi nyota zote ni majua, aina za jua, lakini ziko mbali sana, nyingine kubwa kuliko jua mara mbili, mara tatu, mara chungu zima, lakini kwa sababu ziko mbali naona kama vidoto tu. Nyota hizi zote kila moja wa kullu fi falakin yasbahun. Haya maneno haya anasema mtu anaishi karne 14 katika ujahili, katikati ya jangwa, wako mbali na watu wenye elimu, na kuchallenge kila elimu iliyokuwa wakati ule. Tumesema sisi katika karne ya 15 tuliposema kwamba jua linakwenda kule kati wa jela mpaka kafa ndani. Msao jana kijana ndio Leonardo da Vinci, nafikiri Leonardo da Vinci akatoa ndani mpaka kufa. Kwa nini? Kwa sababu kanisa linasema na Biblia inasema kwamba jua limesika, na wao wanasema jua linakwenda, subhanallah. Kwa hivyo ukitizama pia wa ikhtilafi al-layl wa an-nahar, na katika kuliko ikhtilafiana usiku na mchana, ayati وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا
umesha kukumbuka, umesha kushukuru, basi ajue kwa nini mzimu kafanya khilfa. Na siri kubwa sana kwamba lazima pawepo mchana, lazima pawepo na usiku, na hikma kubwa mzimu. Maisha bila usiku na mchana hakuna maisha. Kwanza mchana unahitajika lazima, kwa sababu jua na mchana ni very important, muhimu sana katika miti ilikuwa rangi za majani ya kijani, na rangi ya kijani chlorophyll ndani, pamoja na sunlight, pamoja na carbon dioxide, pamoja na water, maji yaliko chini inafanya amalia ya photosynthesis na kuzalisha nini, kuzalisha glucose na vingine. Halafu kitizame Mungu amejalia ardhi inayosuka bima in wahid yakhtalifu fi al-akl maji aina moja lakini yakhtilafiana katika utamu. Tazama utamu wa embe, tazama utamu wa ndizi, tazama utamu wa papai, tazama duriani swinesi kwa kila moja na utamu wake. Subhanallah, kila moja na sukari yake tofauti, sio bwana? Eh, hazikutani kabisa, sinwan na ghairu sinwan. Subhanallah, lakini utakuna kuna glucose, kuna sucrose, kuna maltose, kuna galactose, kuna fructose, kuna sugarinitose, basi leto sinyeto haiko. Aina ngapi za sukari? Na kila moja taamu yake tofauti, subhanallah. Na hizo zote kutokana nini? Liwepo jua. Na jua liko litaendelea, unafikiri kuna kutakuwa na salama tena mfululizo? Lazima ije nini? Ardhi itakuburudishwa. Na kuna nyama wanaathirika na mbalimbali na hali ya hewa mbalimbali. Wanahitaji usiku gaiji. Wanyama wanafanya kazi usiku. Kainat haya, viumbe. Na wengine mchana tu. Diana na nocturnal organisms. Kwa hivyo ukitizama wewe umuhimu wa jua, na lazima liondoke ipate kuja usiku kwa ajili ya kuburudisha rays zikiwa zinaendelea zikipiga katika ardhi, temperature zikipanda juu, hakutakuwa na maisha tena. Taathiri yake inakuwa kali sana. Na leo Mwenyezi Mungu anatutanabahisha katika aya, qul ara'aytum, hebu tazameni, قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله، لا إله إلا الله، قل أرأيتم أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله، من إله غير الله، من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. هاي بوتي زميني أنجلكم يزمونكم إجالية وسيكم فلوليزو bila mchana. Nani huyo Mungu asiyekuwa Allah anaweza kukuleteeni mwangaza? Alafu akasema afala tasma, kwa sababu ingekuwa kiza jambo lolote huwezi kutumia tena isipokuwa masikio tu kwa kusikia, kiza macho yaende. Afala tasma, akasema tena qul ara'aytum in ja'ala Allah 'alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah, la ilaha illa Allah, man ilahun ghayru Allah atikum bi laylin taskununa fihi, akakulejeni usiku mpate utulivu ndani yake, mnahitaji usiku kwa ajili ya utulivu. Afala tubsirun. Subhanallah. Wa min rahmatihi, na katika rehma zake, ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi walitabtagu min fadlihi walaallakum tashkurun. Subhanallah, hikma kubwa sana. Anakupeleka kwenye mfano tu, kama angelijalia mchana mtupu, maisha gani? Hakuna maisha. Angelijalia usiku mtupu, naweza kukaa kwa baridi utakakua hawezekani. Kwa hivyo vitu hivi inaathiri aina sana ya yani viumbe kwa kila aina. Usiku mchana, maji kujana kukupwa, pia na athari mwezi unapotoka una athari na jadhibia yake, gravity. Subhanallah, mambo mengi sana. Utaona kwamba kuna haja ili maisha endelee, lazima pawepo nini? Pawepo na usiku na mchana. Wa huwa alladhi ja'ala al-layla nahara
khifatan liman arada yadhakara au arada shukura. Kwa hivyo hapa tunaona kwamba kuwepo kwa usiku na mchana ambapo kumetajwa katika aya chungu zima, labda tusome baadhi ya aya za usiku na mchana. Kwanza katika sura al-Baqara tunaikuta aya inasema inna fi khalqi samawati wal ardhi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, alafu kataja na vitu vinginevyo, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wa ma anzala Allahu minas samaa'i min ma'a fa ahya bihi al-ardha ila akhir aya. Wakuja katika hii aya al-Imran tunasoma sasa hivi inna fi khalqi samawati wal ardhi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayati liuli al-albab, au sio? Ila akhir aya sura al-Imran aya 190. Unakuja katika sura al-A'raf aya 54 inna rabbakum Allah, Allahu akbar, hakika mola wenu Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ardha fi sittati ayyam, kwa muda siku sita au stage sita kama wengine walivyosema, thumma stawa ala al-arsh, akawa katika arshi yake, yughshi al-layla an-nahar, usiku unafunika mchana, wal-layli idha yakhsha wan-nahari idha tajalla, unapotokeza kuonesha mwangaza wake. Naam, yughshi al-layla an-nahar yatlubuhu hafitha, anaupenyeza kwa taratibu na wepesi, kwa upesi, mbio mbio na kwa taratibu, bila kuhisi ghafla pap kwa upe ghafla kukosi, kidogo kidogo mwangaza unaondoka na kwa dim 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 mpaka kiza kinaingia kidogo kidogo, unakaa alfajiri unakaa unatizama kidogo kidogo kiza, mara kungu naamba, mara kidogo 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 unaanza kuona mwangaza, hata yatabayana الخيط الابيض من الخيط الاسود من الفجر هلف بعد هيك لو كلو مره من غزه نزيك يوم هيلو يولا تشموذا سبحان الله يطلبه حثيثه عند معنا ونكوت عن يكين كتك وهو الذي مد الارض وجعل فيها رواسيا امي فاني ارضي ويكوبو سانا امي اكستند كوريف وجعل فيها رواسيا akatia milima kwa ajili ya kuthibitisha na anhara ameweka mito chungu zima, min kulli thamarat jaala fiha zawjain, Allahu akbar, kila tunda, kila tunda amejaalia zile pea aina mbili, zawj sio mbili, ni moja katika mbili, kwa hivyo zawjain jike na dume manake zawjain ithnaini, alafu kasema yughshi al-layla an-nahar inna fi dhalika ayatin لقوم يتفكرون, ayote ni ayat kwa qaum zinataka kutafakar. Anasema Al-Quran kalamullah kama tunasema la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, na katika maelezo yote daima Mwenyezi Mungu analinganisha baina kuumba vitu hivi na huko, anasema bitafakur fiha لعلهم يعقلون لعلهم يتفكرون لآيات لقوم يتفكرون. أوسم هذوتي ني دليلي يكونيشا لما غاني ميزي مungu anataka watu aloaumba kwa akili na kitutuno kuliko chochote katika vitu alivyoumba, akaapa kwa jina la akili hili ndio atakayotia watu motoni na kwa akili hii atatia watu moyoni. Kwa hivyo na pia shukrani, kukumbuka kwa akili na kushukuru pia, jaala layla wa nahara khilfa liman arada yadhakara wa arada shukura, nitaka kumshukuru Mwenyezi Mungu au mwenye kutaka kumshukuru. Tunasoma pia katika aya nyingine khalaqa as-samawati wal ardh bilhaq, kaumba kwa haki, alafu akatumia neno yukawiru layla ala an-nahar wa yukawiru an-nahar ala al-layl, yukawiru manake dalili ndio kama unavyotazama picha za satellite, ukatazama namna gani usiku unapoingia na mchana unapoingia, utaona hasa hata kule kuingia kwake kiza kile kinaingia kwa mstari mmoja katika duara lote la ardhi. Kwa hivyo kuna kwa nini kama yukawir bi maana kuzungusha kwa duara, maana pia kilemba chake kikubwa msudani unaokakamata na ukawiru na maana ukawiru wageni anazunguka, anazungusha imama yake kwa hivyo takwiri ndio kula kadri tunasema kura ndio kitu cha duara spherical chenye shape la umbo la duara kama mpira, kwa hivyo unaizungushia, na hiyo kauli dalili ya kuonesha kwamba ardhi ni round au si duara, yukawiru layla an-nahar, yukawiru an-nahar
على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى كلا كموجة كلا كوين لن بقى وكاتو لو اكيوا وكاتو لو اكيوا لو أبنى لو الشمس تجري لمستقر لها كتك أجل مسمى يكي تقول كتك آية جافية نعم واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق لا إلا لك وزمر يتعنوا آية كتك سورة الجافية واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون سبحان الله ويبو مسألة كمبا كتمية نينو يكور ونشأ دليل وارا ونشأ كتمية معنى تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل ونشأ معنى دوار أرض دوار إن أرض بيا إن كونجيا كوسي كنا مشانا كنا اختلافنا كوكات كسابو وبنيز ومشانا كوسي كنا وسوي كمشانا كتومي كان يقلب الله الليل والنهار خبر لي شك فهو يقلب يكور يولج نعيد الصلخ يسلخ منه النهار أي صوت يزي ندليل يكونش kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliumba vitu hivi na anajua kila kitu na shepu zilivyo kwamba hizo zote zimekaa ni shepu ya mpira na Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua kila kitu na yeye ndio mwenye amri za kuviendesha vitu hivi kwa hivyo anachokieleza Mwenyezi Mungu hakuna binadamu anaweza kueleza tumesema hivi sasa hizi satellite zimekwenda zimewasaidia sana hizi aya zote 20 hizi zenye kutaja masala usiku na mchana na mzunguko ya ardhi na namna gani upungufu usiku na mchana wanafahamu hizi aya kwa vilivyo hasa kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa elimu sasa hivi nakupeni Mwenyezi Mungu hutoa elimu kwa wakati na kwa kiasi anavyotaka mwenyewe walipokuwa watu wanahangaika kutafuta nini nguvu za moto walikuwa wamekaa makaa na magesi baadaye kidogo ikaja nini petroli baadaye kidogo ikaja nini sasa hivi wanatumia nini atomic energy au sio kuna ma reactors hizi ambazo ina atoms inapigwa inakuwa bombarded ma atoms kutoa energy kubwa sana ambayo tunaona ma atomic energy inafanya mabomu na mengineyo na hizi energy za kila aina na daima kila wakikaa wakaja wakagundua nini moto nguvu kupata kutokana na jua solar energy na nyingi nyinginezo na Mwenyezi Mungu anapotaka kumpa elimu yake binadamu anampa kwa wakati anataka mwenyewe na kwa kiasi cha elimu anataka mwenyewe na ili Mwenyezi Mungu anataka hii Qur'ani miujiza yake ionekane kwa mikono ya hao wanaochimba wakatafuta maalumati alitwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kapokea kwa Mwenyezi Mungu wa mayantiku anil hawa na kwa hivyo wakitaka wasitake wanapokuta ayati kama hizi wakazijua maana yake utaona wengi walokuwa hawana mwelemeo mkubwa katika dini zao wanapotazama kwa mtazamo wa haki unbiased bila kumili huko huko wanakuja kusema haya maneno si ya binadamu haya maneno bila shaka aliyesema ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo tunasita katika aya hii ya 37 hatuendi mbali lakini tujue kwamba aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahim au Ibrahim Nabii Ibrahim alipoambiwa ni wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samata hivi ndivyo tunavyoonesha Ibrahim kampa ilmu special ya kuweza kujua utukufu wa mbingu na ardhi wakadhalika nuri kwa kumuonesha Ibrahim malakuta samata kwa nini waliyakuna mina muqinin wenye yakini kwa kuumba kwangu yeye anakwenda kunimathili mimi kwa watu kwa hivyo atataja mambo aliyoona na alimuonesha ili aoneshe miujiza yake kwamba yeye ni mtume si mtu wa desturi ni mtume aliyepewa elimu na kwa hivyo iwe ni hoja kwa watu ili kumwamini kwamba yeye ni mtume na kwa hivyo ile kuonesha kwamba nuri malakuta samaka ardhi ndio kwa maana kasema nini baadaye walipotaka kumua na kumrusha kwenye
kwenye moto, akasema bora hawa watu waamini, bora ende zangu kwa watu ambao watakaosikiliza wakaamini. Akaondoka Iraq Babel, akikimbilia kwenye Falastini, akaendelea kukaa kule baada ya kupitia Misri taban. Akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, nakwenda kwa Mola wangu nipate hidaya kwake nipate kueleza watu watakaokubali kuniamini. Tusimama hapa inshallah. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'ayatul lahumul laylu nasrakhu minhu an-nahara fa idha hum muzlimun. Kesho inshallah tusoma wash-shamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Rafa'na inshallah al-qamara qaddarnahu manazil hatta 'ada kal-'urjuni al-qadim. Hayati mambo ya science yameeleza vizuri kwa kutegemea hizi aya ndio zinaelekeza sasa, kwa sababu hizi aya za Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu, mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo hapa tunapoona utukufu wa Qur'ani katika kwenda sawa sambamba na kila kilichogundulika na kuthibitika kwamba science inasema hivi, kwa uthibitisho kamili utakuta zamani aya imeshasema na wakafahamu nini Mwenyezi Mungu anakusudia baadaye. Hadha والله أعلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد نبي أمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.